Shughuli mbalimbali zimeathirika eneo la Kizingitini, kisiwa cha Pate huko Lamu Mashariki, tangu wavuvi wakatazwa kutumia mitego aina ya mkano na juya kuvua samaki, ikizingatiwa wakazi wote eneo hilo ni wavuvi na wamekuwa wakitumia mitego hiyo tangu jadi kuvua samaki. Rahma Rashid anaarifu. Tangu marufuku ya utumizi wa mitego aina mkano na juu ya kuwekwa kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, fedha zimekosekana katika nyumba nyingi. Maduka yana uhaba wa wateja, fedha kupatikana ni wenyeji waende baharini kuvua samaki, samaki wauzwe na fedha za matumizi kununua bidhaa zipatikane. Kutoka majuu yaanze kufungwa, yani kukataliwa kutumika, kuanza mtego wa monofilament kwa hata kutumika, tayari hapa mimi hata nafungua dakika 5 dakika 6 kisha naenda zangu nyumbani, kwa sababu I'm selling nothing. Hakuna kitu naunza wakati kwa duka. Nyinyi mmekuja hapa si dakika kadhaa, tayari hebu mmeona mteja yote ambaye ameingia hapa, hamna. Tatizo ni kwamba there's no income from the sea. Elimu pia imeathirika, watoto kukosa chakula kumesababisha wengi wao kukosa kwenda shuleni, huku walio shuleni hawana makini madarasani. Mitego ya juya imesalia kuchomekea juani kwa kukosa kazi. Mambo ya elimu imeanguka pakubwa sana kutokea hii mambo ya mitego ya juya kuzuilia watu wasiende kuvua baharini. Imekosa hata wale watoto wenyewe kude maskuli yamekuwa na upungufu kwa sababu wa udhaifu wa kwa wazazi, hawana pesa ya kuwasaidia. Rais Uhuru Kenyatta, sisi tunasema tunakupenda na wewe ndio rais wetu, wewe rais wa wanyonge, umetuletea bandari port ile pale, tunashukuru, lakini iko haja ya hili swala zima la masuala hii ya mitego kulifikiria zaidi, kwa sababu wanaumia zaidi sasa hivi ni wananchi wako, na bila wewe kuwafikiria itakuwa hali hapa ni mbaya. Huenda shule zikalazimika kufungwa maeneo visiwani Lamu Mashariki endapo marufuku hii ya mkano na juu itaendelea, kwani kwa sasa shughuli nyingi zimetatizika tangu marufuku hii kuweko. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.